watu walio diaspora na wale wote ambao tuko pamoja na wao. Ninataka kila mmoja Bwana akambariki na akawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. So tunapoenda ku continue, you are most welcome katika kitabu ya mwezi wa 4 ikienda kuisha. That is the calendar. Na ninaomba mwezi wa 4 ukue na amani kwako ukiisha. Usituoboreze, tusiumie na ikue so ikue jema tu maseki. Itusaidie tu, itupatie tu tuone tumesko. Kwa nyumba yako unesema, hata kama sina mengi, at least kumekuwa na amani. Hata kama hata kuna mengi, Bwana amekuwa pade yako. Karibuni sana. Tunaendelea tukiangalia topic zile tunaendelea naye mwezi. God help me to score in every final. Each and watu wengi hawafikagi final. Quarter finals ndio inakusaidiaga uende tu semi-final. Ama semi-final una qualify unaenda. Remember we are now in the fourth, the first final, the semi-final. This is first quarters. Ile ina introduce from here to here kama mwaka uko aje. So ujue tunaenda kwa another semi-final. Semi-final because we go January, February, March, April. Ama? Bwana Yesu apewe sifa. Tukifika hivo, tunaenda ingine August, May, June, July, August. Ama? Tunamaliza ingine. Tunaenda ingine September, October, November. Tunamaliza final year. Tunamaliza. So size, imagine mwezi huu. This now we are praying that we may qualify in our semi-final. Na dipo hapa tunaelea quarter final ya kwanza. God atu bless. Daudi di apigane fita, aende kupigana na Goliatho. Alikuja akaakilisha akasema nimepinaga nana na duba na simba. That is what we call quarter final. Mfalme akamuuliza, "Oh, are you qualified the quarter final?" Yeah, akamuuliza askari, "Mlimuona?" Kasema mimi simba akija kuja. Hata kama hujaonekana na watu. Though semi-final, hii quarter final, ukiingia hiyo ingine tunaitaga nini? That is where we come the quarter final. We go to the semi-final. Hapo ndio unapiganaga na Goliatho. Akapigana na Goliatho, watu wote wakiwa wamemwangalia. Size, let me tell you. May, June, July, August. Watu wote wanataka kukuangalia. Mpaka watu wale watebeagi nyumbani. Wengine wanataka kuja kukupiga. Na ukiangalia sana, May and June inakuwa the tavach month. Abaye usiposimama vizuri, inakuangushaga chini. Juu wamejua, umequalify quarter final. Then umeingia semi-final. Ili make sure you never go to the finals. So I pray everybody aliyo mahali hapa. Na wewe msikilizaji wangu, God will help you. Utoke hii semi-final ambayo tunaenda kuimaliza. Na ninaamini ya kwamba introduction inaitwa the games of introduction. Unafanya introduction ya kila kitu. Na ninaamini ya kwamba you have tested this year, umeipima, umeiobea, sasa hizi gine. You are coming to work. Umeijua temperature ile imekuja naye. Umejua siasa ile imekuja naye. Umejua opposition, umesense the demon. Inanya, una sense the demon. Inanipinga, inanidharau, imeanza kunipora. Umejua atmosphere ya mwaka huyo. So hii ingine, it is working, is working. Without, hata kuangalia watu watasema aje, ni hali work na ufanye mambo yale. Na ndipo imejigawanisha mara mbili, obeni mtapewa. Matthew 7:7, obeni mtapewa. So that the previous things, the mambo ya mwishi ya kare, isisimame in the present. Because watu wengi, wanaekosa kuelewa. Maybe, the quarter final, Mathayo 7:7 inasema, obeni. So, labda ilikuwa ya kuomba. January yote tuliomba. Prayer. Ama, hiyo ni kuomba. Tukinapoangalia the quarter, quarters, unaona, hii ilikuwa ya prayer. Ama, nae semi, ilikuwa ya fight out. Ama, tunapatana. Hiyo ingine ni Matthew, tunaongea mabaya Matthew. Matthew 7:7. Obeni mutapewa. Final, inaitwa? Final ni? Those three principles in Matthew. Obeni mutapewa. Then you are sapata. This is knocking. Knocking to another. Already nikumaliza. You are trying to knock 2025. Ama? Knocking to another success. Bwana Yesu apewe sifa. So, hii yote, waesa changanya. Upate hii diyo una knock. Ama ufanya face versa. This, hii mwesu wa kufight out. You fight out. Diyo una knock. So, siku ya leo nigelitaka kila mtu wote aliyo mahali hapa. Angalie, inajitua ya kwamba. Let me read the Matthew 7:7. Alafu tutailuka hapo pegine. In the book of Matthew chapter 7 verse 7 it says, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and the door will be opened to you. Yeah, so here again the door it will be opened to you. Let me read. Okay, ask,
So, mwaka huu tulikuwa unauliza tupea afya, Bwana utubariki, ask. That is the quarter final. The quarter final. Unaanza hivyo, inajigawanisha mara tatu. Obeni, muombe, muombe, ukaomba chochote umetaka. Then hiyo ingine ya tatu, tunaingia hii by next month. Next week, but one tutakuwa. Wednesday hiyo ingine, tutakuwa already tumeanza kuintroduce. Hii ingine inaitagwa, find out. Kitureza. Ukiwa hapa, ni nini unatafuta ya mwaka huu? Ni nini unatafuta katika imani? Katika imani, Baba ninataka kulikafa the energy. Nataka kulikafa nguvu yangu Baba. Nataka kulikafa. Mimi najijua vile nilikuwa naimba. Ninajua vile nilikuwa naomba. Nilikuwa najua vile nilikuwa na utakatifu. Natafuta utakatifu wangu. Si kukemea tu. Sasa natafuta utakatifu wangu pale nilipoteza. Mimi nilijua. Mimi ninajua. Mimi natafuta Baba. Na utafuta, unaongea, Baba, na utafuta, labda mahali uliwacha, ndi utaipata. Mimi natafuta pesa zangu. I know this is not my level. Level yangu ilikuwa millionaire. Nilikuwa narenga. Mimi nikianza kuanguka, ni level yangu ilikuwa 1 million. Sasa hizi napata 50. Nataka kutafuta level yangu. Find out, oh Lord, I want to recover. Nataka kutafuta. Bible inasema in the book of Isaiah, kujeni tupatane, mahali pulipotea hizi, barabarani. Come. And listen together where we lost our way. Imagine, hiyo ni kutafuta. Unatafuta. Unajua mtu wakiangalia Google map, ama map, ukipoteza, unaiwekaga location, ama? Yes, imo sigini ni kutafuta location. Bearing yako. Unajua, kuna watu ambayo wanaenda kama tu kodo. Wanaenda tu hivyo kama buzi. Ukieda hivi, nasima ukiona umepoto, wacha kushida ukiedaeda. Kaa hapo, find out your bearing. Kama ni relationship, kaa chini useme, hii ni kuomba naomba. Baadaye sitaomba, ni kutafuta my bearing. Hii haa, kuna mtu utacheka na yeye. Na utacheka, okay. Lakini ni bearing unatafuta. Wewe unajua, oyo ni wa heti dhili yoyo. Huyu, hautaweka, usiweke mtu wote uadui. Lakini jua, huyu, ndiye alinifanya nini? Alinipoteza focus. Sikuwa hivi, mimi maisha yangu haikuwa tu ya kukaa chini, kukula na kukunywa, ama? Ati tunapatana na Irungu, tu tunauliza nyama choma, ama? Haikuwa, ni kweli tukule, lakini tulikuwa tunakutana na kina Jerry, na Maseki, tunasema, 1 hour, tukutane pale mlimani, tuombe, tunaomba, baadaye tukifugua, tunasema, tuwede tufugue. Lakini tangu nishikane na mtu fulani, haja hii niambia hata tukaombe. Na inaogelesha? That is fighting your bearing. Na ukipata kama ulipoteza, imagine kama mimi sasa, tikila dakika masaa yote, tunashida tukibonga story. Na Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, watu wanagojea. Huyu mtu wanataka tutije tukikula nyama, tukutane wapi. Jua umepoteza bearing? Igoja akuchukie, lakini gump to ya bearing. Faid, hapa diyo inasema, tafuteni. Unaona mtu anakuja kwako mapema. Mapema. Hata kabla hujaosha macho. Hii na ngwe. No, kanyo amenya. Nina mamule. Nwa kanisani. Nwa amenya mama uri alikuja kanisani. Hujuwagi nilena shem. Uri anakuwa wa fellowship. Uyo mingine. Amekupatia badala. Na diyo unaasa starting your day with the prayer. And starting your day with a good bearing. Mutu amekuletea banganga. So, usiweke uadui. Lakini adika mahali na umustaki kwa Mungu. Huyu ndiye alinipotezea njia. Mimi sikuwa wa aina hiyo. Hautakuwa punished. Juu hata Mungu akija kukupiga ama kukuuliza utamwambia nilijijua I'm doing reforming. Hakuna kitu baya kama Mungu akikuja ukue buu. Mwambie Mungu nilijua pale nilipotea njia. Let we read the book of Isaiah then to add hiyo ingine. Ni kitabu cha Isaiah mlango wa 3 mstari wa 10. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri. Kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Yeah, imagine, huyo hatuwabii watu wa banganga. Hatuwabii watu wale na kumbaya, halo, uko wapi? Yeah, sawa. Leo, nimekumiss. Leo, siwabii watu wa diet. Siwabii watu wa chama. Siapia watakatifu kutakuwa heri. Ebu wangalia, hayogei abia kanisa enu. Sasa, ebu nikuulize, unatafuta mabesti ama utakatifu. Juu hatuwabii abii kanisa enu. Abieni nani? Bible inaandika,
Abieni watakatifu kutakuwa. Tell the righteous it will be well. Tell the righteous that you will be well. Then wewe unataka tu sifa. Hii mimi niko na watu wako na prando. Mimi niko na pastor frani. Mimi niko na watu wa ushirika wataniombea. Mimi niko na apostle. Mimi niko na bishop. Mimi niko na frani. Lakini Bible inasema in the book of Isaiah 3:10. Waambia watakatifu kutakuwa kwema kwao. Unapata? So hebu jiulize wewe. Bwana akiencourage righteous. Haambia bieni wagonjwa. Haambieni wenye biashara. Anaambia era ya dhigu. Era ya doa dhigu ni huko kuagira kwao. Guy, hebu angalia. Hata kama uko na shida, watu wa Mungu sikilizeni, ondokeni rundo ya watu buda. Odeni, ondokeni watu. Ondokeni watu. Kutaneni kwa misimo, ondokeni kwa nyama, mkutane na huko kugine. Lakini tafadhali, kama kama wewe unajua the gumu za ushirikiano wako na Yesu Kristo. Wachani na watu Bwana. God will never encourage. Bible inasema abieni wagonjwa watapona. Abieni, abia kwa ajili ya mijeredi yao wakiamini watapona. Wote Bwana atawabariki mkiingia na mkitoka. Lakini Bible inasema I encourage the righteous. Abieni watakatifu haki ya kwamba kutakuwa makwema kwao. Hata kama wamedharauliwa na kukiwa kwema. Let me tell you, the wambu yako wewe mtakatifu haitafanana na uli anaobaobewa hapa. Aya, kukiwa kwema, kuna kuwaga kwema kutoka kwa nyumba, mpaka kwa shamba. Kwa watoto, mpaka kwa wajukuu. Hallelujah. Nani naongelesha? Nani naongelesha? Mutasimama na utakatifu. Musimame, because the only God that he encouraged is only the delicious person. Epukene ni na vitu za kukupoteza. Epukana na vitu za kukuchafua. Haujaambiwa utoke. Bible inasema hatukuokolewa tukapelekwa estate fulani. Tukaambiwa kutoka hapa mlikuwa mnakaa Kibera, mtapelekwa Ruda, huko ndio watu wameokoka. Hapana, tuliwekwa ndani ya wao. Tuliokoka tukabaki kwa walevi, tuliokoka tukabaki kwa watu walio na chuki, tuliokoka tukabaki kwa watu wale wabaya, lakini tukaambiwa tafuteni uzima wa milele. Hauko ndani na hatukutolewa. So God anataka kuona how will you fight the final? How will you fight the semi-final? How will you fight your quarters? Hallelujah. This fight, unasema ni kweli nilikuwa nianguke. Ni kweli, lakini napigana. Kwa! Wa! Kameingia. Unasema ni bahati. Ameingiza kibahati. Hapana, ikiingia goru imeingia. Umeingia final. Hata kama utaingiza. Ukiwa umechoka ama umefujika miguu, already umefika final. Hallelujah. Na washindi wote wanafikaga final. Hawashikagi wakicheka, wanafikaga wakiwa wamechoka sana. Hapo umefika, umechoka. Kuna kitu kimekuchoka. Ni madeni tu. Umechoka kwa kutafuta Mungu. Umechoka kwa ajili ya kuomba kesha. Umechoka aje. Then tell me. Mimi ni mushidi, kuna ushidi pale. Hakuna ushidi, mushidi haupatikanagi. Na kulala hapo umelala, ugojee Sunday. Useme fire, choma. Pana. Ni lazima tupigane. Ni lazima uonekane umejeruhiwa. Ni lazima uchafuliwe na watu wa dunia. Wakuchafue, lakini wewe hujachafuka. Lakini wewe si chafuliwa na ujichafue. Useme wewe ni mushidi. Uongo tupu. Hawezi. So, tukirudia pale inasema, tell the righteous, it will be well with them. It will be well in them. About listen, it will be well in with them. God bless you. So, tell me, sasa tunaogojea tuambiwe mtapata pesa uogo. Ni kweli hiyo ni kuagukia. Hiyo inaitwa miracle, ama? Hiyo ni miracle. Hiyo ni kuagukia. Na ujue every miracle haikuwagi yako. Ni ya mtu moja alikuwa ameomba akakosa kusimama in the midst. So ikafurutu in the spiritual realm ikakuagukia. Si wewe ulikuwa umelipia gharama. Lakini chochote umelipia gharama haiwezi kwenda kwa mtu. Hata kama umelipia gharama Nairobi itakukuta Amerika. Hata kama umelipia gharama Gishagi huko Kogero itakukuta Nairobi.
Hata kama umeilipia gharama kitasu, umeilipia wapi? Everything that you pay the cost. Everybody who qualify the semi-final. Hata kama ni Harambee Star, utaiona ikienda mbele. Ama, utaata kama imetrainia huko Gadiororoko primary na huko chini, utaiona ikiwa in the national. We mkaeni watakatifu, fumilieni watakatifu, usijali na vile watu wa chama wanasema, watu wa kijiji vile wanasema. Pigania hii taji ya uzima, pigania hii taji, pigania wokovu. Yesu Kristo alipigania, akaanguka chini, akatadikwa, akadharaulika, akapigwa na wenye dhambi, akaongelelewa vibaya na wenye dhambi, lakini yeye hakuacha wokovu. Alisimama naye akijua I'm in the semi-final, I'm going to the quarter final. Inigethsemane he was in the semi-final. Inigoligo in the garden of Eden was the semi-final, but in the close akafika final, tukaita kaituo mwokozi. In the grave akatoka akatushindania, hakupata hiyo jina na hali ya starehe, hakupata hiyo wokovu wetu na jia ilakanta. Ile siku hizi tunakaa kanisani tunangojea tuombewe, alilipa gharama, hiyo gharama aliyo ripa, diyo hiyo leo tunajifunia. Let me tell you today, yeyote atakaye simamia utakatifu, yeyote atakaye simama, abiani wenye haki, abiani watakatifu, kutakuwa kwema. Hatuambii tutaendesha gari, hatuambii ya kwamba kuna mazuri tapata, lakini Bible inasema wabieni wenye haki, kutakuwa kwema, kutakuwa wema. Hata kama umeduda aje, usiache wokovu. Hata kama utatusiwa aje, usiache wokovu. Hata kama utapilizika aje, usiache wokovu. Hata kama utakuwa na jina katikati ya watu, usiache jina. Na baada ya kumalizia, Bible inasema tell them the righteous will be well, and I promise you hautatoka semi-final, ufike quarter-final. Kitambo ufike pare, Bwana atakuwa ameku-encourage, Bwana atakuwa amekutia moyo. Abieni boambia jirani yako, usitupe imani ya kuokoka. Ng'ang'ana utakatifu. Vile wengine wanang'ang'ania miracle ya pesa na fame, ng'ang'ania wokovu kila siku bila baada, kwa jina la Yesu. Hallelujah. Am I talking somebody? Ila yale ya digu, waambieni tu. Waambieni, kubalieni tuhubiri hii injili. Kubalieni. Tuache kung'ang'ania kazi. Tuache kung'ang'ania kupona. Tuache kung'ang'ania nini? Tuache kung'ang'ania watu wajae hapa na madoido. Hebu ni muambie, ng'ang'anieni utakatifu. Ng'ang'anie tu. Na ing'ang'ani yangu hivyo, just avoid things consciously. You have a sensor that you call conscious. You have the sensor. That gadget iko ndani yako, itakwambia unafanya vibaya. Isikilize. Wacha kuwa na testing tube ya kupimwa na pastor ama washirika wanu. Fanya wewe tu. Hujulikani. Lakini let me tell you, it's not going to be well in you. Let me tell you. Utakaa kanisa miaka 20, miaka pote ukituruka rukaliki hapa, but it will not going to be well. Hello? Wewe, utakopa pesa, ukilipa madeni, lakini it will not going to be well. Utatuzaa na uhibe hapa, it will not be well. But the Bible say, wabieni watakatifu, kutakuwa kwema kwao. Ama? Si tutatafuta uzima wa milele? Tutaitafuta? Nini, ng'ang'aneni tu tafadhali. Ng'ang'aneni. Ng'ang'aneni. Na Bwana atawasaidia. Neema ya Bwana ikae na nyinyi. Na ninaamini ya kwamba obeni mtape. Tafuta tutapa. May God bless you. Bwana wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno. Baba bariki. We know it shall be well. In the mighty name of Jesus. Tunaomba kila moja kwa nyumbani. Bwana, fufua wokovu wake. Fufua imani yake. Fufua aliyorudi nyuma.
ukaweza kumsimamisha tena. Anayesikia kwamba kuna kitu kimempoteza, inaitwa Roho Mtakatifu na roho wa kusimamisha mtu. Simamisha mtu. And I know, Bwana, it shall be well. In the mighty name of Jesus.